Nimekuona huko wewe mzuri wewe. Alafu mimi yani nakulavu wewe, nakulavu kama sanitizer. Toto wewe mzuri wewe, yani nikikuona hivi. Najua tu niko good, niko poa yani nikikupata wewe. Sasa vile ulivyo tuendana na mimi. Sasa mama. Ni hakiki. Imetoka. Unajua madam, wakati mwingine inabidi unajifanya fanya kidogo ndio watu wasijue. Acha nikuambie madam, mimi hapa ni full security, yani mimi ni soldier. Mimi nalinda wale watu wote, mimi nawalinda wote. Itakuwa ni wewe, mimi nitakupa full security, yani mimi nakulinda na kuwait, yani nakungoja. Hakuna mtu akukuletea ujinga. Kama wewe barabarani mimi security yani hii, lakini hapa ni Hey, Abdul. Oh, jamaa huyo. Hey. Ni mkali sana. Yaani watu watanikoma. Huyu soja huyo, akivaa uniform yake na bunduki yake. Watu watanikoma. Nitamshika kweli. Rakishe. Jamani watanikoma. Natembea na soja. Nitakuwa nikiringa. On your service, madam. Nini kwa nafikiri ni soja ya bunduki ndio ni watchman ya kirunga kufuga geti. Usiseme watchman, sema soja. Kile kitu watchman kwa soja.